na hawa wakuja hapa, inaonekana hawa ndio wanaheshimika. Kwa sababu the moment watalanda hapa, hawa wakaaji wa Baragoi, kila mtu atatoa viatu na watalala. Juzi majuzi tu karibuni, biashara ya Baragoi town imekuwa 24-hour economy. Watu wanaweza kufungua maduka zao. The moment waliondoka, shida ilianza kutoka the same day. Kwa hivyo mimi nakuomba kama mama wa county hii, kwa sababu najua msigo kubwa ni wa mama wanabeba. Watoto wetu ndio wanauliwa, mabwana wetu ndio wanakufa, sisi ndio tunahangaika kutafutia watoto. Kwa hivyo Your Excellency, zawadi ambayo utatuashia leo, ninaomba kama mama wa county, sema tutoa sheria, kwa sababu wewe ni mkubwa wa hii nchi. Wewe ni namba 2, ni president ndio yako juu yako, na mnafanya kazi pamoja. Sema tu leo wajakwae wafunge msigo, kesho tusikie wamekuja hapa, na sisi tuweze kupata amani. Na kazi nyingine yote tutafanya. Your Excellency, kwa niaba ya wakaaji wa Samburu, mimi nashukuru serikali ya Kenya kwanza. Na sishukuru kwa sababu mimi ni moja yao, kwa ajili ya ile kazi tumefanya. Hasa kwa upande ya masomo. Masomo Kenya mzima tunajua tulikuwa nyuma, hasa sisi wakaaji wa Samburu. Lakini wakati tulipoingia, walimu waliandikwa, 60,000 teachers wamekuwa employed na serikali ya Kenya kwanza, na kila county ilipata share yao. Sisi tunakushukuru kwa sababu tuliweza kuandika walimu. Walimu wameandikwa Baragoi, wameandikwa Maralal na wameandikwa Wamba. Hata kama hatujafika ile kiwango ambaye tunahitaji, bado tunasema asante kwa sababu tumepata walimu, na tutaendelea kila mwaka. Najua kuna mpangilio ya serikali, kila mwaka tutaendelea kupata walimu. Jambo la pili, nashukuru pia kwa ajili ya healthcare system ambayo tumeanza, universal healthcare. Ninajua hawa watu ni wafugaji, tunaishi saa nyingine mbali mahali hospitali iko. Wewe pamoja na rais tulilaunch program ya universal healthcare, na najua hiyo ni mpangilio ya serikali kuhakikisha kwamba huduma za afya zimefikia kila mmoja. Hata katika serikali Samburu County Government, sisi tumelaunch universal healthcare, na najua tuko katika mpangilio kuhakikisha kwamba hiyo program inafanya kazi na wakaaji wetu wote wanaweza kupata huduma kwa njia rahisi na kwa kila kijiji. Jambo la tatu, mambo ya stima tumeongea, tumefikishia rais, tulikuwa pamoja na wewe kama viongozi wa Samburu, tumeenda kwa waziri, na mimi najua kuna mpangilio kwa sababu pia katika equalization fund tuli prioritize stima ya Samburu North, ili hao wakaji pia waweze kuenjoy kama watu wengine. Mambo ya barabara imesemekana, tunajua umuhimu wa barabara. Tumetoka na mheshimiwa Lelegwe saa 7 ya usiku Nairobi, tumefika hapa saa 4 bila kusimama mahali. Kama tungekuwa na barabara mzuri ambayo iko na lami, tungefika hapa within 3 hours. Kwa hivyo naibu rais, mimi nakuomba, hata kama hatutaweza kufanya sote, tufanye moja term hii, hiyo term nyingine tufanye hata sehemu nyingine kama Wamba, kwa sababu pia Wamba tunahitaji kuconnect barabara ya stima pamoja na ile ya Marsabit. Ya mwisho nataka kusema asante. Tunaona naibu rais, mvua imenyesha, tumekuwa na a lot of distraction kwa sababu ya floods, na Samburu County iko kati ya zile counties ambaye zimekuwa affected. Juzi wakati list ya kwanza ilitoka ya counties ambaye kwa affected, tulistuka sana kwa sababu Samburu County ilikuwa excluded. Mimi sikulala, nilipiga simu kila mahali. Nashukuru kwa sababu kesho yake asubuhi list mpya imetoka na tuko ndani ya hizo program. Kwa hivyo naomba rais, kwa sababu najua program iko chini ya ofisi yako, programs yote ambaye ya recovery kwa ajili ya floods ikifanyika, naomba tu usisahau Samburu County. Tuko na njaa, hata kama tunaona nyasi hatuna ng'ombe. Ng'ombe ilisha wakati ya jilali, tumekuwa na jilali mkali sana kwa miaka 4. Kwa hivyo hata hii nyasi tunaona hakuna mtu anakula nyasi. Nyasi iko, tunakanyanga, hatuna ng'ombe sasa. Hata ukisikia watu wanapigana bure, ng'ombe siliisha. Kwa hivyo tunahitaji chakula. Hao watu wanahitaji chakula, wako na njaa. Ni kweli ama uongo? Akaja Baragoi, wako na njaa sana. Hata mimi nilikuwa na expect leo naibu rais akikuja, kuna lori kadhaa imesimama hapa, so tukitoka kila mama atapata kitu kidogo ya kwenda nyumbani. Kwa hivyo mimi najua unaweza guruma, pengine next week unaweza kunituma nikimbie na lori kadhaa niletee akina mama chakula na wafurahi, ama niaje akina mama atakuwa ametuachia zawadi. Lakini tunasema asante kwa kupata nafasi kuja kushiriki pamoja na sisi, kuja kusaidia kanisa. Tunajua tunafanya kazi ya Mungu na utaendelea kupata baraka. Sisi kama Kenya Kwanza, sisi ni serikali, we have no option. Tuko ndani na turudi nyuma, tunaenda mbele kutoka sasa na kuendelea. So tunasema asante naibu rais, tunakushukuru pamoja na rais wetu. Tumesema asante kwa ile kazi mnafanya. Tunajua we are at a very difficult economic times, lakini ile mpangilio serikali imeweka, tunajua tunaenda kurecover very soon na kila mtu atafurahi. Mambo ni magumu saa hii kidogo, lakini tunajua mambo itanyoroka. Ile programs mumeweka, ninajua watu watatunzwa na economy yetu itakuja chini na sisi wote tunafurahi. Asante naibu rais, Mungu akubariki, na nasema asante. Thank you. Asante sana mama county. Hiyo ndio
Hiyo tu ndio mkono ya mama county na venye ameongea mapoint yote.